Nyeri Mwadhani ya gosho Ni nyinyi mumejitolea hivi Mukuje msalimie Daktari William Samoei Ruto Na mumemwambia sisi hatutaki mambo ya dialogue Mumemwelezea hiyo Sisi tumesema dialogue nitalehe tisa Nitalehe nane mwezi wa nane 2027 tutafanya hiyo dialogue Asanteni Adwanyere, God is good. Owana wamo kenaga. Owana wamo magera. Dera ni mosho kerie gado, nedo ago shagura aja abeno. Yuga ga, neka higia maudu mariereka, gaya mura adime. Adwanyere moriega, gedia yoguo. Korea guito kiabu, tugete, tutikwenda, maadamano, Tutikwenda meario todo ile tu duda wa William Samoei Arap Ruto niko mnaweka huko kwanyu Asante sana Mungu awabariki Haya na damu na hera gelisha kuma kauri agatoro ni mwashia mukira Nie goko ndio na ukiruto wira wira na thetu wa gwaka nyumba hawa housing na wa gutwara cia na thukuru na maundu ma mage William Samoei Ruto aratu ikira mugoroki ucio ngi umwe mundu mukuru urarira maitho ta ngui nguru no waga gutugia guku ni moko moda guku akwenda kabisa asanteni sana Mungu abariki Nyeri Nyeri Loetwa na korona inywe radio ine umuthe mohoro marathomo atiriri President William Samoei Ruto kuhingura stage jero ya Nyeri ona gutuika andu amwe maramitaga shakahola umuthi nimetikira nimekuingira mimi nawapenda sana watu ya Nyeri tuendelee hivyo hivyo jetago karogo wa dhangwa the miracle senator wa Kiambu County asante Nyeri Nakuru tumesema hakuna maandamano na hii serikali iko na muda mfupi sana ipewe nafasi ya kufanya kazi na sisi tumesema tutarinda William Samoei Ruto miaka 10 akiwa rais wetu na Rigathi Gachagua kama deputy president wetu. Asanteni sana.